komishina mkuu wa almashauri ya ukusanyaji ushuru nchini kre kuongeza kwa kuongezwa ushuru kwa bidhaa za mafuta jaji wa mahakama kuu james macau ameidhinisha umbi hilo la dharura na kuwaagiza wulalamishi kuwakabidhi washtakiwa saba agizo hilo miongoni mwao mawaziri wa fedha na petroli na kawi kufikia mwisho wa siku hii leo kesi hiyo itaanza kusikizwa siku ya jumatatu ijayo tarehe 27 mwezi huu uamuzi wa halmashauri ya udhibiti wa kawi na petroli wa kuongeza bei ya mafuta kwa shilingi nane zaidi wamekashifiwa vikali sio tu na wananchi ambao tayari wamelemewa na mzigo wa gharama ya juu ya maisha lakini pia wanasiasa mbunge wa dagoreti kaskazini simba harate amewasilisha umbi kwa spika akitaka kuahirishwa kwa shughuli za kawaida za bunge hapo kesho ili kujadili kuongezeka kwa bei ya mafuta huku chama cha anc cha musal mudavadi pia kikiashiria kuwa na mipango ya kuwasilisha hoja bungeni kujadili swala hilo hivi leo watu wawili walifika mahakamani kutafuta agizo la kuzuia utekelezaji wa muzi huo wakisema wakenya wengi hawawezi kuimudu kupitia wakili kennethamondi wawili hao izaya luyara odando na wilson yata wanadai kuwa uamuzi wa kuongeza ushuru wa mafuta ingawa haujaidhinishwa na waziri wa fedha ukuri ya tani uliafikiwa bila ushirikishwaji wa umma na kwamba ni pigo kubwa kwa wakenya wanaotabika maishani kufuatia ujio wa janga la covid-19 walalamishi hao pia wanaitaka mahakama kuamua kwamba bunge limezembea katika wajibu wake kwa kushindwa kudhibiti matumizi ya serikali na kuruhusu kuongezwa kwa ushuru jaji wa mahakama kuu james makawa ameidhinisha ombi hilo kuwa la dharura na kuwaagiza walalamishi kwa kabidhi washtakiwa saba agizo hilo miongoni mwao halmashauri ya ukusanyaji ushuru kamishina mkuu wa kra halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi mawaziri wa fedha petroli na kawi spika wa bunge la taifa na bunge pia kufikia mwisho wa siku hivi leo kesi hiyo itasikizwa jumatatu ijayo john ijayojohja